Hivi jamani, ulikuwa zero, una share. Today you have 16% kwenye mgodi wa Twiga. Lakini unajua implication yake nyingine ni nini? For the first time wa Tanzania, serikali ya Tanzania iko kwenye management, excom na body, executive committee inayoongoza mgodi na kwenye body. Huko nyuma biashara ni ya kwako, mgodi ni wa kwako, anakuja kukuambia mzungu alichozalisha. Kwa hiyo umuamini yeye, utaki basi ndio sababu zake. Na hauna sema ya ku counter check anachokisema. Una counter check nini? Kama walikuwa na uwezo wa kuzuia. Huona una wajiolojia wako ambao anaweza kwenda pale akafanya inspection. Waziri aliwahi kuzuia kuingia Geita Goldman kwa sababu ana appointment. Ah, sasa jamani, mnakatasi. Mimi nilikuwa naandika waziri, gazeti la Majira liliandika jamani. Mwaka 2004 hana appointment. Hawa watu unazungumza, mtu ambaye unapozungumza Barrick, unazungumza kampuni kubwa ya uchimbaji wa dhahabu ambayo moja watu wanakaa kwenye bodi alikuwa speaker wa Congress, bunge la Marekani, Newt Gingrich. Hivi unafikiria watu hivi siku ile wanaleta timu yao hapa? Kuja kuna negotiate. Nani alikuwa anaongoza timu? Ana sifa zipi? Alikuwa ni kamanda wa vikosi maalum vya Uingereza vilivyosambaratisha Iraq. Unajua maana yake? Wanakutumia message, it's a psychological warfare. Kwamba wewe ya kwa sababu ukishakuwa na resources, madini, mafuta, gesi, unapoanza vurugu, hawa jamaa wanaweza kukuondoa dakika moja. Wengi wenu mlikuwa kama mnakumbuka, aliondokaje Rais Olusegun nani, Rais Sani Abacha na Mashu Dabiola mpinzani wake, wakubwa walikaa Washington DC, Maryland, wakaona bwana Nigeria tumechoka, kila siku kuu, it is time wa jamaa sasa tuwaue kwenye movie, character imezidi. Abacha alikufa eti amezilisha sui Viagra, sui vitu gani kwenye ikulu. Hakuna maelezo sahihi. Baada ya muda mfupi, Mashu Dabiola amekutwa amekufa jela. Baada kukutana na ujumbe wa Rais Clinton. Alipokuwa anasema Rais Magufuli kwamba katika vita ngumu. Yaani bora hata vita mnapigana makombora mnaona adui. Hii vita ubaya wake. Sehemu kubwa ya maadui nao unakula nao. Wakitoka wanapeleka ripoti upande wa pili. Ni vita ngumu. Alafu unashindana na mtu ambaye anaweza kukodi Gulfstream extended range 650 dola milioni 65, anakuja anakaa hapa, anashuka anakaa, wanna talk to you now Mr. President. Anazungumza, hawa watu walikuwa wametudharau. Tulisema nini wapinzani wa hii serikali? Walikuwa wanazungumza nini? Ukileta huu taratibu, migodi itakimbia, makampuni yataondoka. Kuna kampuni imeondoka? Hapana. Barrick sipo. CEO wake namjua huyu sasa hivi, alikuwa Mwanza pale, alikuwa na ofisi Bugando. Na kampuni ya Rand Gold, Mark Bristow. Tunakunywa naye Tunza Lodge zamani sana. Geita Gold Mine, Anglo Gold Ashanti, kampuni kubwa Afrika, imeondoka? No, bado. In fact sasa hivi nanyoa na negotiate na serikali. Kuna vitu vingine ya bitu viseme tu. Watamaliza na wenyewe probably, watamaliza vizuri. Juzi amjasaini mkataba wa kujenga bomba. Bomba kubwa la mafuta East Africa. Sasa nchi mbaya unaweza kucommit dola bilioni 3.5. Ndio maana nasemaje? Kama uwezi, unajua kuna mambo tunapaswa tuambizane nyumbani kwenu, kama kuna matatizo tunazungumza ndani. Kabla mnapoanza kuyapeleka nje na kupiga kelele, you are destroying your country. You don't know what you are doing. Kwa sababu hawa jamaa mzungu aje kuwa rafiki yako bwana. Walikuja wakasema Afrika ni bara la giza. Si ndio? Lakini wakagombania bara la giza mpaka wakalazimika kufanya mkutano Berlin. November 84 mpaka February 1885, si ndio? Baadaye wakasema utumwa haufai, tuufunge. Ni kinyume na dini, wakaleta ukoloni. Kwani ukoloni ulikuwa mzuri? Sasa leo anakuaje rafiki yako? Ndio maana nasema vita hii hii ya migodi ni ngumu sana. Ugumu wake sio kwamba wazungu hawataki, ugumu wake ni kwamba upinzani wa kwanza unatoka nyumbani kwako. Labda niulize